Pole na kazi, Naomi. Asante, pole na wewe. Vipi? Mbona leo umechelewa? Da. Leo niko nafanya usafi kidogo. Unajua sisi mabachelor. Usio na haraka sana, utaoa tu. Sasa nitawalini wakati mwanamke mwenyewe ueleweke. Achana nayo mambo. Vipi? Kuhusu relation. Da. Nimekaa nimefikiria kutokana na mawazo aliyokuwa nao brother. Ni kweli kabisa biashara ziende vizuri. Nifanye nini, Naomi? Mwandasha, fungua akili kivyo vyote vile. Lazima ukubali kusafisha nyota. Ndio maana nimekupata wewe. Mimi sijui kufanya hii kazi ujue. Mwandasha, hivi nadhani hata kaka yako anafanya kazi kichwa kichwa tu. Unatakiwa na wewe na biashara zako. Hivi utamtumikia mtu mpaka lini? Hata mimi malengo yangu ni hayo. Kwa sababu hata kaka alishawahi kuniambia kuwa nikiwa mzoefu atanipa mtaji. Kuna mganga huyo yuko vizuri sana, anawasaidia wafanyabiashara wengi sana. Kama utakuwa upo tayari, nitakupeleka. Na ipo siku utakuja kunishukuru. Naomi, unasema kweli? Lakini mimi sitaki kuamini katika hayo mambo. Endelea kutokuamini. Siku moja utakumbuka shuka wakati kumekucha. Na hata huyo mwanamke unayetaka kumuoa, kutomwamini. Na yeye hata ulizika na hiyo hali. Ah, Naomi. Usifanye hivyo. Basi nipeleke. Sio leo. Kama utahitaji, mimi kesho na safari ya kwenda huko. Tutaenda wote. Sawa. Vijana. Mbaya hayupo mbali. Mbaya yupo hapa nyumbani kwenu. Sasa, nyinyi kama familia, nendeni mkakae, muulizane vizuri. Tawile. Kama mtakuwa mnaendelea kuungana gongana kwamba kila mtu anakataa ajachukua hiyo hela, basi mniletee vifaa nilivyowatuma, nije nifanye dawa. Tumeelewana vizuri? Tawile. Tumeelewana? Ndio. Mnaweza mkaenda. Wewe, ndio mkapali nyumbani. Siangalie nyuma. Odi mjanga. Asante. Ndama siku. Karibu mwendesha. Ah, karibuni. Asante mganga. Nimerudi tena. Huyo rafiki yangu anaitwa Mwendesha. Ni mfanyabiashara mwanzangu. Alikuwa na shida. Niko naomba umsaidie. Karibu kijana. Asante sana. Ukiniangalia unaweza kuona ni mdogo sana mpaka sana. Ni kweli kabisa. Lakini nina mambo mazito, makubwa, ambayo kuna watu wakubwa katika dunia hii wamejaribu kuyabeba, lakini wameshindwa. Mimi peke yangu nimeweza kuyabeba. Nitakusaidia. Mwana mama, hey. Tupishe kidogo. Hamna shida. Mwendesha, kuwa makini.
Kijana. Na una kaka yako mkubwa. Ndio sio? Kweli. Kaka yako ana nyota kali sana. Sawa. Sasa. Kitu ambacho nataka kufanya katika mafanikio yako ili ufanikiwe. Inabidi utembelee nyota ya kaka yako. Tunaelewana vizuri? Nani kitu rahisi sana sana. Inabidi uende ukachukue shati la kaka yako. Kuna dawa nitakupa. Ukifika nyumbani utaoga. Baada ya kuoga hakikisha unapata shati la kaka yako. Unalivaa. Mambo yote yatakuwa safi. Pia kuna dawa nitakupatia. Hakikisha kila asubuhi unaoga. Pia hakikisha kila asubuhi unanawia uso. Tunaelewana? Hiyo itakusaidia katika mvumo, utakuwa unavuma katika biashara zako. Wateja wote utakuwa ukiwapata wewe. Wateja watakuja, watakuja, watakuja. Kingine, katika maisha yako inabidi uishi kama bata. Utatembea pekua mpaka unakufa. Hutoruhusiwa kuvaa viatu. Tumeelewana vizuri? Kuanzia hapo utakapotoka, hakuna kuvaa viatu mpaka unafika nyumbani. Hakuna kuangalia nyuma mpaka unafika nyumbani. Mafanikio hayaji hivi hivi. Lazima ujiamini. Mimi nimemaliza. Una lolote la kuniuliza? Natumaini hakuna. Unaweza ukaenda pia. Lakini weka sadaka yangu hapa. Mtihani mzito. Kwa nini nimfanyie hivi kakaangu? Kanikosea nini? Ni mtu ambaye ananihudumia kila kitu. Nitembelee nyota yake kweli? Lakini huyu mganga na majaribu. Hata mazingira yake hajaniridhisha. Kwa nini ameshindwa kuwa tajiri? Ngoja, nitajaribu.
Mudesha. Nimeingia, nimefungua mlango. Hujanisikia. Nimekaa hapa. Bado hujaniona. Wewe una mawazo gani? Au unaumwa? Hapana. Ni mawazo tu kaka. Nilikuwa nafikiria wazazi wangu. Ni haki yako kuwakumbuka wazazi. Lakini mawazo usiape nafasi Mundesha. Utafikiria, utawaza mwisho wa siku kichwa kitapasuka. Nitakuja nikukose wewe na wewe pia. Nitakuwa nimekosa wazazi, nimekosa na wewe. Vivi biashara inaendaje? Biashara namshukuru Mungu zinaendelea vizuri. Sawa. Sasa, hebu jaribu sana kufikiria biashara. Kwa sababu wazazi wetu tumeshawakosa na hatupo nao hapa duniani. Kwa hiyo, ukiwa kila wakati unakaa unafikiria wazazi, mwisho wa siku unaweza kujikuta unapata msongo wa mawazo, kichwa kitauma, pressure, mwisho wa siku mdogo wangu unakupoteza. Sawa? Sawa kaka. Haya. Pendekezo lako? Mtaalamu. Mimi nimefikiria. Mali ninazotafuta tumebaki mimi na mdogo wangu. Na mlisi wa zile mali ni mdogo wangu. Kwa hiyo nimefikiria wale mtoe mke wangu. Shika. Kwa hiyo mtaalamu Shika. Unaweza ukaenda. Ondoka. Basi niko. Chica. Mm-hmm.